Yes, namna hiyo hapo. Anaitwa Lord Music, mzee wa Mlavidavi, mzee wa kuamini na kuamini. Kula chuma. Mwite Thuma Mnadharati. Haise, mamba fundi. Hapo walose. Yes, niyo watu. Mamba karoni kifikiri kabisa kitofati kabisa. Zaidi ya maerezo. Hiliapa hili. Hlapa, wote wa kibongo wa mestuka. Wakasama mamba na chochote kitu. Hela, nilipotoa goma langu lako. Sina rakongeza kabisa kwa hili hapa. Kiza kina Pamela. Pamela ka Pameka, sasa kumbi. Kura chuma iki hapa. Si, what's up? Si, na katika nyimbo ambazo Suma ameonyesha ubora wa hali ya juu. Hiyapa. Raise, hatari zaidi, hatari sasa kumbe. Kwa mengi lakini amerudi kudhihirisha ubora wake siku zote, hatari Suma. Baba na ndugu wakanikataa, wakanipeleka Kigoma kwa babu. Ramaika Suma Mnazareti, mambo huyu hapa. Ukisikia twetwe, hatari sana. Fauru vizuri. Karudishwa da 2009 isi wa jazz na cue the don wakanichukua. Judy Thomas akachapa hisia za mtaa na hapo ndo nilipotokea. MX Kata Mlingwa akaniambia, mwanangu najua ku rap, tukaze kwa siku tatoka. Shout out kwako Mlingwa, bila we hata M Lab kwa duke mimi singefika. Hata bosi Ruge asingenijua runduno. Hayati Ruge mtahaba. Kwa hili Thuma nalolifanya ni wachache nzuri. Anashukuru kwa kila ile msaidia sasa. Hamadi Lord Music, mzee wataka nataka. Bila kusopia nyimbo kwenye platform tofauti unayojua wewe hapo, wewe search Suma Mnadhareti tu. Nyimbo lazima ijae kwenye anga zako sasa. Hapa chochote kitu. Pam pam ni sharudi mkubwa, ambieni watoto. Suma Suma sina rakogeza mzee. Kaburu kepuna jo. Asante. Kosi kiniona kato. Ukisikia final unyunyu ili hapa, unapenda kurendeje zikiko sufupaiti. Kura chuma iki hapa, sasa unyunyu. Kwa sasa tunenjoy bala, hey, shem. Suma, mbara vini umesema kumbu nichote kitu. Mwanangu akikwacha nipigie simu nyumbani na room ya kukaa. Hatani. Hey, jua kamera. Lodi Suma, umetisha mzee, umeua. Kipindi tunasota baba yuko jela. Anakupia jela, final. Shie sekondari. Mungu si ya thumani ya kanipa hela. Hela mane, aitu Lord Music. Leo simu nyingi za kina. Kina Pamela, yes sir. Wanapenda kuna DJ Zika kwa sufupaiti. Kule chuma ikia. Bila kusamita doga ya jamii tofauti nipo nimejaa kabisa. Kanamiza mnyama DJ Zika kwa sufupaiti. Upate bora kazi iliyo uhakika. Soma kanjanja mzee. Bila kusona mbengo simu 0765-942-41-02 mwisho. Kani ya mbengo? Familia Suma Lord Music, we love. What's up? Gugu gugu ngulo. Bila kusawa nongo nguvu kabisa, damu kabisa, Vincent Mihanasho. Pia tena Shaibu anapatikana Zanzibari mwanakwerekwe Yombo Dovya. Ngugo pia mashuhuri, mamba kuchoro. Usisahau pia tena nyimbo ipo kwenye platform tofauti tofauti unayojua wewe.